Idara ya afya katika kaunti ya Trans-Nzoia imethibitisha mtu mmoja kuaga dunia katika kambi ya muda ya wakimbizi kutoka DRC mjini Kitale. Hiyo imefikisha kuwa wawili idadi ya watu waliofariki katika kambi hiyo katika muda wa chini ya wiki mbili. Haya yanajiri huku wakimbizi hao wakihitaji msaada wa dharura wa matibabu, kama anavyotuarifu Collins Shitiabai. Wakimbizi kutoka nchini DRC wamekuwa hapa katika kambi hii iliyoko katika uwanja wa ASK mjini Kitale kwa zaidi ya wiki mbili sasa. Na kufikia sasa wawili wameaga dunia, huku wengine wakihitaji matibabu ya dharura. Kufuatia hali hiyo, baadhi ya mashirika yameanza kutoa msaada kwa wakimbizi hao. Kuna baadhi kama watatu ambao walikuwa na ile dehydration, kumaanisha kwa labda sababu hawajakula kwa siku mingi na hawapati maji. Haya yanajiri huku idadi ya wakimbizi kiendelea kuongezeka. Baadhi wakianza kujitafutia tonge kutokana na maisha kuwa magumu hapa. Vitongo tofauti tofauti. Sasa zile nguo kama ni kubwa inabidi zipunguze ili ziweze kunenea. Wabunge wa kike kutoka bunge la kitaifa wakiari kusherekea nao katika siku hiyo ya mama duniani, wakitoa wito kwa jumuiya ya Afrika Mashariki kushughulikia swala hili kwa dharura. Kuwapa chakula, kuwapa malazi na pali pa kukimbilia sio suluhisho. Wala kutuma jeshi letu kutoka Kenya kwenda kwa nchi lingine sio suluhisho. Suluhisho wanajua kile wanapigania, wakalishwe chini na majirani wao. Sisi kama viongozi wa East Africa tuungane kwa pamoja na tuweze kupusha agenda ya kuhakikisha kuwa tunakuwa na amani kwa hizi nchi zingine. Wakimbizi hao walifika hapa zaidi ya wiki mbili zilizopita wakiwa na matumaini ya kuelekea katika kambi ya kimataifa ya Kakuma. Japo wamepata msaada wa chakula, wanakabiliwa na changamoto za kiafya. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans-Nzoia.